Biashara haramu ya kusafirisha binadamu bado ni tatizo linalokumba nchi nyingi. Huko nchini Tanzania, idara ya uhamiaji jijini Dar es Salaam imegundua maficho ya wasichana waliosafirishwa kutoka nchi za India na Nepal wanaotumikishwa katika biashara zisizo halali katika maeneo mbalimbali jijini humo. Katika siku tano zilizopita, idara ya uhamiaji jijini Dar es Salaam imefanikiwa kuwaokoa wasichana 51 raia wa India na Nepal waliohifadhiwa katika nyumba kadhaa na kutumikishwa katika biashara ya ngono na nyinginezo, na kuwakamata wafanyabiashara wenye asili ya Kiasia wanaotumiwa kusafirisha wasichana hao na kuwatumikisha hapa nchini. Wasichana 17 Mei 30 mwaka huu walikutwa wamehifadhiwa katika nyumba moja eneo la Msasani jijini Dar es Salaam kwa zaidi ya miezi mitatu, huku wakidaiwa kutumika kwenye biashara ya ngono, huku wengine 34 wakikamatwa eneo la Mwananyamala jijini Dar es Salaam kwa madai ya kuletwa nchini kwa ajili ya kushiriki kucheza ngoma ya asili kutoka mataifa yao katika klabu mbalimbali za usiku maarufu kama Mujra, na walikuwa wamehifadhiwa katika jengo moja huku pasi zao za kusafiria zikiwa zimechukuliwa na aliyetambuliwa kama meneja wao. Nina wasiwasi na hiyo kudansi sio hiari yao. Nina wasiwasi na uhuru wao. Lakini hawawezi kueleza kwa sababu ujui wanapokuwa wenyewe ndani wanatishwa namna gani. Kwa maana wamesafirishwa na watasafirishwa kurudishwa. Hata kama wana vibali halali ambavyo wamepewa na immigration, lakini kazi waliokuja kuifanya hapa haionekani kama ni ya uhalali kwa sababu ya yule mmiliki aliyowaleta amekusanya pasipoti zao na kuzimiliki yeye. Amri ya wale watu kulala au kuamka ni yake. Naye afisa uhamiaji mkaguzi wa mipaka Doto 30 amesema wasichana hao wenye umri wa chini ya miaka 26 waliingizwa nchini kwa njia halali kwa ahadi ya meneja wao kukaa nchini kwa siku 14 kwa ajili ya kushiriki ngoma za utamaduni wa mataifa yao, lakini wamekuwa wakitafutiwa wateja na baadaye kulazimishwa kufanya vitendo vya ngono, na kwamba wamefanikiwa kupata taarifa zao kupitia raia wema. Kwa hiyo tuna sources mbalimbali ambazo zinafikia pale ofisini, ambazo baada kuzipokea hizo sources kutoka kwa raia wema pamoja na taasisi mbalimbali, sisi watu tunazifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Meneja wa wasichana hao Savio Menes, ambaye naye ametiwa maroni na maafisa wa uhamiaji, amesema wasichana hao aliwaingiza nchini kupitia wakala aliyeko nchini India na kudai kuwa walikuja kushiriki ngoma za utamaduni za bara la Asia. Naendesha biashara hii ya dance club ambayo ni utamaduni wa Kihindi, unatoka Nepal na India. Basi zaidi ya hapo hamna kitu. Hata hivyo, wasichana wenyewe walipohojiwa na maafisa wa uhamiaji walikiri kuishi katika mazingira magumu na kufanya biashara isiyo halali, na kwamba wako tayari kurejeshwa makwao India na Nepal. Wamedai kuwa wamekuwa wakiishi chini ya ulinzi mkali, huku wakitolewa usiku na kupelekwa katika mahoteli na kurejeshwa alfajiri, na hawaruhusiwi kuwa na mawasiliano na mtu yeyote. They said that we are coming here for an cultural show, and no, this is a very different job. I don't want to stay here. So you're not enjoying? I want to. No, I'm not. That job. Yeah. So now you want to go back to India? Yeah. No, I'm. We are go back to India now. Taarifa zilizopatikana baadaye zilieleza kwamba wasichana 17 waliokamatwa Mei 30 mwaka huu wameshasafirishwa na kurejeshwa makwao India na Nepal, huku wafanyabiashara waliowaleta wakisubiri taratibu za kufunguliwa mashitaka. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam kwa niaba ya Sauti ya Amerika, mimi ni Dina Chahali.